Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amenituma nije niwaambie, kwanza mpokee salamu zake za Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kaangalie kituo, jiridhishe kama kimekamilika, alafu aendelee kufanya mambo zaidi. Nimepita kuanzia jengo hili, maabara, jengo la mama na mtoto, nimeliona jengo la mapokezi ya wagonjwa, naona kule nyumba ya watumishi. Hatua hii imekamilika. Tulikuwa tunazungumza hapa kwa mbali, milioni 150 zimeahidiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia, anazileta ili vifaa vije mara moja kituo kianze kazi. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Sasa mimi nimekuja kuwatembelea, na kwa maelekezo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutaka tukague miradi yote ya maendeleo iliyoko kwa wananchi ambayo ilishaanza kujengwa, kwanza iwe imekamilika. Hilo nimejiridhisha, kituo chetu cha Kakunyu kimekamilika. Lakini Mheshimiwa Rais hataki tu kukamilika afu jengo likae, wanajaa popo na nyuki humo ndani. Anataka majengo haya, miradi hii itumiwe na wananchi. Sasa nimeingia huko, kama nilivyosema kumekamilika, sasa tunakwenda kuanza matumizi. Ziara hii inayonileta kwenye miradi, na mradi huu ukiwa wa kwanza, itatufikisha pia kwenye miradi mingine. Amenitaka pia kuja kuhakikishia kwamba yale maeneo yote ambayo mnayatumia kwenye maisha yenu ya kila siku, elimu, afya, kilimo, barabara, maji, Mheshimiwa Rais ameendelea kutiririsha fedha kwa ajili ya kuwatumikia Tanzania. Mtulie, muwe na amani kwenye nchi yenu. Nchi iko salama na miradi inaendelea kutiririka kwa ajili yenu. Dr. Samia oye! Endeleeni kumtumia vizuri. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Hii ndio serikali ya vitendo, sio maneno.